Mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba mimi kama speaker wa bunge ya Meru sijafurahia kamwe matendo ya governor jana wakati alienda huko pande ya Rwankware akaelezea wananchi ya kuwa yeye amechelewa kwenda huko kwa sababu speaker wa bunge alikuwa amekataa na resolution of the house ama ile report repetition na bunge on Tuesday. Governor, sheria inasema ile resolution itapitishwa na bunge. Sisi tuko na jukumu kama tumepewa ruhusa ya siku 14 uweza kukuandikia na kukupea hiyo report. Lakini governor, nikukumbushe na nikutumia kwa WhatsApp vile sheria inasema na nikakwambia wewe ukuongea vizuri. Kwa sababu governor, sisi ama mimi nikuwa speaker wa bunge jana kutoka asubuhi nimekaa hapo ofisi mpaka saa 7:30. Ndio hiyo ripoti itengenezwe, niweke signature, ndio uletewe. Lakini wewe, badala ya kuona kazi ya siku 14, tumeifanya na siku na masaa 5. Kazi ya siku 14, tumeifanya na masaa 5. Badala hata ya kusema asanti, wewe ulienda kwa watu, ukaanza kuambia vile speaker ni mbaya, bila alikuwa amekataa na hiyo report. Sijui kama ni polisi ulituma ndio wakujia report ama mimi ndiye nilitumana upeleke hiyo report. Kwa hivyo governor sijafurahia na ndio nasema ya kuwa governor, kitu ya pili na ile nimeona document ya serikali ama zile barua zinaandikwa kutoka pande yote ya serikali, barua yoyote ikikuja ifike kwa ofisi yako, hiyo barua dakika ya kwanza ni kutuma kwa social media. Ile barua wewe mwenyewe umeandika kabla hata ifike pahali inaenda unatuma kwa social media. Na ndio mimi nasema ya kuwa governor, vile unatuma hizi mabarua kwa social media ni kama wewe una incite the public against the elected leaders ama viongozi wa Meru. Kwa sababu wewe vile unachukua hizo documents zingine ni very confidential, yote hizo documents ukiangalia ile barua ilitumwa na wajumbe jana ili kwa social media ni barua ile imepigwa muhuri ofisi yako. Ukiangalia ile barua ilitoka mbunge jana ile na security kwa social media ni ile barua imepigwa muhuri ofisi yako. Ni kusema ya kuwa governor, wewe ile kitu unafanya ni ku incite the public against the elected leaders. Ndio sababu unaruka na hizo documents zote unazituma kwa WhatsApp kutaka kuonyesha wewe vile uko mtu mzuri, lakini wale viongozi wengine wote MPs na MCAs ni watu wabaya sana. Na ndio naonya watu wa Meru na watu wa Kenya ya kuwa mjue governor ni muongo. Na mimi hata kusimama na yeye nitamwambia governor wewe ni muongo, kwa sababu ile kitu unafanya uongee ukweli na una incite the public against the other elected leaders. Na ndio nasema hata ile chakula ndio yote unaenda ukipeana si hati ni yako governor, ni chakula ya serikali, ni vitu ya serikali. Si hati ni kusema kwa sababu wewe ndio governor hakuna mtu mwingine ana haki ya kwenda kupeana. Lakini kama sababu wewe ni governor na hatujakuuliza, si upeane tu heshima. Kwa hivyo mimi nikiwa speaker wa bunge ningetaka kuzitisha na niambie governor ya kuwa ile maneno anafanya ku incite the public against the leader, the leaders wale wamechaguliwa ni kitu mbaya sana, na lazima watu wa Meru na watu ya Kenya wajiadhari, kwa sababu governor narudia tena ni muongo na ni muongo. Mtu hata ana asante kitu ya siku 14 document ambayo mimi napewa sheria inasema siku 14 ndio utakuwa umeandika hiyo barua iende kwa governor. Tunamfanyia na masaa 5. Lakini governor anaenda akipiga makelele. Kwani anataka tufanye nini? Kwa hivyo mimi nikiwa speaker ningesema ya kuwa ile atua governor anafanya, ile maneno governor anafanya sio mzuri na sio ile kazi inatakiwa ifanywe na kiongozi. Na niambie governor, kila mtu na kila pande, wewe uko pande yako na sisi tuko pande yetu. Na kila pande imepewa jukumu na katiba. Tumepewa mamlaka na katiba. Na hii kazi, governor utaweza kufanya kazi ya executive na ufanye kazi ya mbunge. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Na hata ile maneno unaona ukifanya, yote tu itarudi hapa mbunge. Ile CNDP inaendelea kuisha ni ya department 10. Jana umepunguza departments sikakuja 6. Sasa enda pia ubandishe hiyo CNDP iwe ya 6 departments. Kwa sababu unajua vile vitu yote unafanya unavunja sheria. Lakini
hiyo yote ni lazima ikuje hapa mbunge ndio ipitishwe. Na gavana ni kuelezea mwisho. Wacha kupiga kifua. Kaa chini na viongozi wengine. Jifanye mnyenyekevu. Ndio uwe na nafasi ya kuongoza Meru. Ndio Meru isikaumie. Lakini ile njia unaenda ya kupiga kifua. Kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Au wengine ni matope, ni takataka. Wewe, utaona ile maneno itakupata. Asante. Kisheria inakubali kwa sababu wao they are on acting capacity. Kwa hivyo hiyo kisheria ina shida. Lakini kuna maneno mingi sana kama ile Honda government, governance Honda ile ya kurudisha department from 10 to 6 ilikuwa inatakiwa yapuruviwa na cabinet. Kwa hivyo aweze enda yeye mwenyewe arale kwa kitanda yake asubuhi afikiria atapunguza cabinet iwezekani. Hiyo ni maneno alikuwa anatakiwa apeleke kwa cabinet ipitishe alafu hiyo maneno ifanyike, lakini ameifanya the vice versa. Kuna maneno mingi imefanyika hapo, lakini with time tuta address those issues.